Samu Nchimbi pembeni huko tena kwa Haruna Nionzima. Haruna kapteni. Haruna kwenye boxi natoka yule. Ona kama anafunika penalti. Wachezaji wa Mlandege akijua mpira umetoka ule. Waziri Junior Shentembo anaweka kwenye nyapu mpira ule. Na namshukuru Haruna Nionzima kwa kumpa ruksa ya kupiga penalti mwishoni mwa juma hili. Na hii ndio penalti yenyewe ambayo Waziri Junior Shentembo kuhamisha moja kwa moja wavuni. Na golikipa wakati huu kapteni hakuwa na la kufanya zaidi ya kuacha tu uendelee kwenda ndani ya nyavu kutokana na namna ambavyo Waziri Junior alipiga. Sila ametanguliza tena Mustafa. Chopu ndani huku na zagazaga ile. Yakuba Mukoko. Mukoko! Shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo. Anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini. Kaeni chini, kaeni chini, anawaelekeza. Anawafundisha, mmeelewa? Basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyefanyeni hivyo. Yanga magoli mawili. Yanga magoli mawili. Mlandege sasa wana kazi ya kufanya. Kama walizana na kuja daa kula ndege kula kuku. Goma limekataa. Ya. Mashambulizi kadhaa imefanyika kipindi cha kwanza, yakafanyika kipindi cha pili.